Na mimi anatoa nasaha Sheikh Mrisho kwa Waislamu wanaume. Ndio. Mwanamke umekaa naye kwa wema. Mm. Umekuja matatizo. Solution hakuna. Na. Solution hakuna. Hakuna. Sasa tazeti Sheikh Mrisho Waarabu nasema al-wiqaya khairu min al-ilaj. Kujikinga na kujitibu. Kujikinga bora kuliko kutibu. Na. Sasa sisi Qur'ani wakati anaongea muhusiana mwanamke na mwanamume anatumia mavazi. Sio hivi sawa? Na. Hunna libasu lakum antum libasu lahum. Kwa nini Qur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala ametumia mavazi? Hayatumia godoro, hayatumia bakuli. Yaani kitu yote ambaye nyumbani wanatumia. Chemurisho huo nguo yako unavaa ile jacket unapenda. Ndiyo. Kama hujapenda uwezi kuvaa, uwezi kununua. Ndio. Unaweza kuvaa kumvaa nini ukanaye mwili chungapi? Mwezi mzima? Hawezekani. Hawezekani. Kwa nini? Anachafuka. Ndiyo. Ufue. Utachoma. Unaenda kuifua. Na corona? Anatoa yake. Na kwenda kuifua. Anakufanyaje? Unavaa tena. Mpya. Lakini wakati unanunua mpya ilikuwa unapenda. Mm, lakini kupenda hii baada ya siku mbili, hata kama kwa Dar es Salaam wanagora jasho. Mm. Unasikia hili harufu nzuri hamna ina? Mm. Inakera kidogo. Inakera kidogo. Mm. Sababu nakwambia mke wako ni mavazi wako. Na yeye mvazi wake. Wako. Mm. Mvazi kama inachafua, inaosha. Utupi. Utupi. Mm. Mwana hikma Allah. Mm. Sasa wakati mtokea kitu mwanamke hajavumilia, mwanaume hajavumilia, na kuoshana hapa sio sabuni wala maji, sio maji wala sabuni, nasaha. Ndiyo. Kumbara kutumia mke wangu, mbona umefanya hivi? Mimi nimeudhika hii lakini nishinde kusema. Kwa hiyo mimi sitaki hivi hivi, tasikia vibaya. Atahuzunika, atajilaumu, atarakibika. Na wewe vile vile atakwambia hivi. Na sisi baada hivi hakuna kumba nasaha. Mama baada kukua changia wa Sheikh fanya sunna wa watu wazee. Au fanya sunna mambo sharika. Mhm. Alafu ya pili Sheikh Mrisho. Ndio. Kwa hikma ulama wanasema Allah ametua ametumia mavazi muhusiana na mwanamke na mwanaume. Kwa Sheikh Mrisho sivi kama umehisi sio kweli. Ndio. Umehisi tu umedhania. Msisimizi ameingia kwa kanzi yako ndani. Mm. Mwezi tu. Hakuna sio sahihi, sio kweli. Utasikia nini? Muli inawasha washa. Sahihi sio sahihi. Kwani sio kweli? Kweli. Kwa nini muli inawasha? Ushahisi. Ushahisi. Eh. Na mwanamke mwanaume kama imeingia baina yao shaka ndogo tu. Mm. Kama msimizi ameingia ndani ya nguo. Mm. Unawasha, unavimba wala una unavua nguo yote. Mm. Unatafuta kitu hapo. Sasa inatakiwa tufanye hivi. Hii ni TV Iman Tanzania. Elimu bila mipaka.